Unapotaka kuanzisha biashara ya unga wa sembe, kuna mambo muhimu inabidi utekeleze ili ufanikiwe kuwa na biashara ambayo ni endelevu. Video hii inaeleza mambo muhimu 14 ya kutafakari wakati wa kuanzisha biashara ya unga wa sembe. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa ukitaka kufanikiwa katika biashara ya unga wa sembe, inabidi utekeleze mambo 14 yafuatayo. Moja ni mahali pa kufanyia biashara ya unga wa sembe. Hakikisha unapata sehemu ambayo ni nzuri kufanya biashara ya unga wa sembe, na hiyo sehemu iwe ambayo inaweza kuvutia wateja wengi. 2, fanya uamuzi wa aina ya wateja ambao utakaokuwa unawahudumia. Sasa inaweza ikawa ni maduka rejareja au wa maduka ya jumla, kama utakuwa ni mtengenezaji wa unga wa sembe mwingi. Kwa hiyo utachagua aina ya wateja utakaohudumia, kama ni kupeleka kwenye taasisi za serikali na kadhalika. 3, tafakari aina ya huduma ambazo wateja wanapenda. Ni vizuri ufahamu aina ya huduma ambazo wateja zinawavutia, wateja wa unga wa sembe. Kwa hiyo sio tu ni swala tu la kuuza unga, lakini pia huduma za jumla kuhusiana na biashara ya unga wa sembe zinasaidia sana kufanikisha biashara. 4, fahamu upatikanaji wa mahindi. Upatikanaji wa mahindi hutegemea msimu kwa kawaida. Wakati wa msimu, mahindi huwa yanakuwa ni mengi na bei inakuwa ni ya chini. Na wakati ambao sio wa msimu, mahindi hupungua, yanakuwa machache na bei za mahindi hupanda. Hiyo ndio hali halisi ilivyo. 5, ni kufahamu mahindi mazuri ya kununua. Pata uzoefu wa kufahamu aina nzuri ya mahindi ya kununua. Mahindi mazuri ni yale ambayo yanatoa unga mwingi na pumba zinakuwa ni chache. Mahindi mabaya ni yale ambayo yanatoa pumba nyingi na unga unakuwa ni mchache. Kwa hiyo inabidi ufahamu aina nzuri za mahindi. 6, ni manunuzi ya mahindi. Kama una uwezo wa kifedha, nunua mahindi kwa wingi wakati wa msimu ambapo bei zinakuwa ni iko ya chini, alafu unayaweka. Ili wakati mahindi bei zinapanda, wakati ambao sio wa msimu, unaweza kutumia mahindi ambayo uliyonunua wakati wa msimu. 7, ni swala la upatikanaji wa mashine za kukoboa na kusaga. Kama una uwezo wa kifedha, basi unashauriwa ununue mashine za kukoboa na kusaga na mashine za kufungia mifuko. Lakini kama uwezo wako ni mdogo, unaweza kutumia huduma za watu wengine ambao tayari wamenunua mashine mbalimbali kwa ajili ya biashara ya unga wa sembe. 8, ni ufungaji wa unga kwenye mifuko. Kama unaishi Dar es Salaam, maeneo ya Tandale pale wako jamaa ambao wanaweza kukufanyia hiyo kazi, kwa maana kuwa watakucholea nembo, lakini pia utapata mifuko na watatengeneza mifuko ya kilo 5, ya kilo 10, kilo 20, hata kilo 50. Kwa hiyo kwa watu wa Dar es Salaam unaweza ukapata hiyo huduma. Sina uhakika kwa watu wa mikoani. 9, ni swala la uuzaji wa unga wa sembe. Tafakari kama utauza unga wa sembe kwa bei za rejareja au kwa wenye maduka ya rejareja, maduka ya jumla au kwenye taasisi za serikali kama vile majeshi, kwenye mashule, vyuo na kadhalika. 10, ni swala la kupanga bei za unga wa sembe ambazo zenye mvuto.
Hakikisha bei za unga wa sembe sio za chini sana kiasi ya kusababisha biashara unapata hasara, lakini zisiwe za juu ambapo wateja wanaweza wakakukimbia na hivyo ukapata biashara ambayo sio nzuri. Kumi na moja ni swala la mtaji wa biashara ya unga wa sembe. Hakikisha kuwa unafahamu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji unaohitajika kwa ajili ya kuanzisha biashara ya unga wa sembe. Lakini pia lazima utafakari swala la wapi utapata mtaji wa kuanzishia biashara ya unga wa sembe. Kumi na mbili ni utafakari uwezekano wa kutengeneza hesabu za biashara wa unga wa sembe. Itabidi uweke utaratibu wa kuweka hesabu za biashara ya unga wa sembe. Hizi hesabu zitakusaidia kufahamu kama biashara inapata faida au hasara. Kumi na tatu ni swala la matangazo ya biashara ya unga wa sembe. Kama unatarajia kuanzisha biashara ya unga wa sembe, ni muhimu kutangaza hiyo biashara. Unatangaza biashara, lakini pia unatangaza bidhaa za unga wa sembe. Unaweza ukatumia mabango, ukatumia redio, televisheni na hata mitandao ya jamii kutangaza biashara yako. 14 ni utunzaji wa biashara kwenye uanzishaji wa biashara ya unga wa sembe. Baada ya kujiridhisha kuwa matayarisho yote yako tayari na uko tayari kuanzisha biashara ya unga wa sembe, inabidi sasa utekeleze mambo yafuatayo ili uweze kuanzisha biashara. Kwanza ni swala la usajili. Sajili biashara yako kwa jina au usajili kama ni kampuni. Na hiyo usajili unafanyika sehemu inaitwa BRELA. Mbili ni upatikanaji wa tini. Inabidi upate tin number TRA na watakufanyia mahojiano na mwisho watakupa kitu kinaitwa tax clearance certificate, ambayo sasa utaichukua hiyo na kuipeleka halmashauri ya wilaya au ya mji au hata kwenye mawizara mbalimbali ili uweze kupata leseni ya kufanyia biashara. Na mwisho, baada ya kupata leseni, anza kutangaza wateja wakufahamu kuwa upo. Usianzishe biashara kimya kimya. Tangaza ili wajue upo na unaweza ukapata wateja wengi. Tumefika mwisho wa video yetu inayohusu jinsi ya kuanzisha biashara ya unga wa sembe. Na kuomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.